wafisadi na wakora, njia zao ni tatu. Hiyo ushikilie tu hapo. Ulisema ya kwamba wahame Kenya, ama waende jela, ama wasafirishwe mbinguni. Unajua safari ya mbinguni, ni tunawaombea wasafirishwe tu mbinguni, siye makosa ya mtu yeyote. So, tunakushukuru kwa hiyo, niliona my society, Law Society of Kenya, ambayo mimi ni member, wakisema kidogo ya kwamba, oh, Rais amesema na mania na intimidate, you are not intimidating anybody. Actually, wale ambao wanapotea ni wale wafisadi. Kwa sababu haukutaja mtu, hujasema wewe ndio mfisadi. Kwa hivyo, wewe ukijua wewe ni mfisadi, hama Kenya. Kama utaki kuhama Kenya, ingia jela. Hiyo tunakusupport kabisa. Wafisadi na wakora, njia zao ni tatu. Hiyo, ushikilie tu hapo. Ulisema ya kwamba wahame Kenya, ama waende jela, ama wasafirishwe mbinguni. Unajua safari ya mbinguni, ni tunawaombea wasafirishwe tu mbinguni, siye makosa ya mtu yeyote. So, tunakushukuru kwa hiyo, niliona